Kitu cha maana zaidi ya taifa kujinadi na kujisifu kutokana na historia yake. Hii ndio ilikuwa ndoto kubwa ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ni miaka 21 sasa tangu mwalimu kupumzika Butiama. Ni miaka 21 sasa nawaza kama tutatangulia leo au kesho, au waliotangulia jana au juzi mbele za haki kama wanahoja, au tutakuwa na hoja ya kumpa mwalimu kwenye michezo kama tuna kitu cha kumwambia tangu ameondoka zake. Tutaendaje kukaa na mwalimu na kutuelewa tukimwambia kuwa tangu zama za Suleiman Nyambui na Philbert Bayi hatuna jipya tena tuloleta kwenye ulimwengu wa riadha? Zaidi tutajinasibu kuhusu Alphonse Simbo aliyepambana kwenye mbio za Jumuiya ya Madola. Tutasita kidogo kumwambia kuwa Suleiman Nyambui yupo zake Brunei anagawa ujuzi wa riadha. Hapa Tanzania tuliona hana la ziada sana. Kama mwalimu ataketi na fimbo yake, najua tutakula sana bakora. Kumwambia kuwa mpira wa pete wa kina mama hauna ushindani tena. Mpira wa pete ni kama umepotea. Tutamwambiaje mwalimu kuwa mabinti na wanawake wapo tu nyumbani, wanachati na kutazama series, ila hamasa imepotea. Sijui kama kuna chama cha netball, sijui kama kuna michuano mikubwa ya taifa ya netball. Mwalimu bila shaka atamuuliza Mama Maria Nyerere kama kuna ukweli kwenye haya tuyasemayo. Mama atatikisa kichwa kuashiria ni kweli. Kwa hasira mwalimu atampa bakora mtu wa taarifa. Alikuwa wapi kuleta mabadiliko ya mpira wa pete? Naona aibu kwenye miaka hii ambayo michezo ndiyo ajira. Ndipo sisi tumeamka kutoka usingizini juu ya masumbwi. Tutampa sifa za wakina Rashid Matumla Snake Boy, Francis Cheka na wakina Jafet Kaseba, ila tangu hao tumekaa sana kimya. Tunasifika kwa mabondia wetu kuuza mechi ugaibuni. Nitamwambia mwalimu kuwa kwenye Tanzania zaidi ya milioni 50, macho yetu yapo kwa Hassan Mwakinyo tu. Katuletea mikanda kadhaa hapa, ila nitamwomba mwalimu atupe muda, kuna kama mwanga unakuja. Kwenye miaka 21 tangu ondoke mwalimu, sahau kuhusu Pamba ya Mwanza, wana TP Lindanda, Reli ya Morogoro, Tukuyu Stars, hao wote mwalimu wanapambana na hali zao kurudi ligi kuu. Ila kuhusu Cosmopolitan ni story ndefu kidogo mwalimu, ila nikipata muda nitakwambia. Ila kuhusu African Sports ya Tanga, kumradhi mwalimu, nitasema yote yanayotokea, kwa nini wanapitia wakati mgumu. Mwalimu, kuhusu Simba na Yanga ni story ndefu sana. Simba ipo kwenye harakati za kubadili mfumo, mchakato ni ndani ya mchakato, ni story ya zilongwa mbali na zitendwa mbali. Kuna watu mwalimu hawataki kubadilika, hawana sababu, ila basi tu hawataki. Si unajua wajukuu zako mwalimu? Kuhusu Yanga, tulitembeza sana bakuli mwalimu, hatujui kesho yetu, ila kuna mtu anatusogeza, kuna mtu tunagawana naye 100-100, hatujui safari yetu itaishaje, hatujui kama ni hadithi ya mchoma janga, ila kama itatokea hivyo, basi tutakula na wakwetu. Miaka 21 sasa, bado hawa Kariakoo kama bado wapo kule Handeni Tanga. Mwalimu, kuhusu timu ya taifa Taifa Stars ni story ndefu kidogo, ila tumeenda AFCON baada ya ile 1980, makofi tafadhali. Lakini mechi ya mwisho tulicheza na wale Waganda wa soiba wako Milton Obote, si unajua sera yetu ya ujamaa, eti kuna mtu kasema wamelipa fadhila, ila tuliwafunga na tukaenda Misri kucheza mwalimu. Ila tuna mengi ya kuongea mwalimu, ila acha tu nikwambie kidogo. Hatutaki kwenda uwanjani mpaka tuhamasishwe mwalimu, yaani uzalendo wa taifa unaenda kwa kulazimishwa. Tumekubali kununua jinsi za kuchanika, sketi fupi kama nguo nusu kwa 50,000, ile jezi ya Taifa Stars hatutaki kununua. Tumekuwa taifa la hamasa mwalimu, hatuendi uwanjani mpaka viingilio vishuke au iwe bure. Mwalimu, somo la uzalendo kwenye michezo, tupo tu. Mwalimu, hatuna sera ya michezo zaidi ya ungaunga mwana. Kuhusu Miseta na Umitashunta, mwalimu, siwezi kusema hapa, najua utanipiga bakora nyingi sana, atasema mwingine. Kwa heshima yako mwalimu, mimi namalizia. Tuna mtoto anaitwa Mbwana Samata, alikuwa na miaka 7 wakati unafariki. Basi huyo ndio star wetu, tumehama naye kutoka Mazembe kule kwa Mobutu, tukaenda naye Genki kwa Mfalme William, basi tukafanya fujo kwa Aston Villa kwa Malkia Elizabeth, na sasa tupo kwa Ottoman hapo Istanbul, Uturuki. Miaka 21 bila huyo mwalimu, wajukuu michezoni, tupo tu.